Wengine wameuawa kinyama mpaka wakati huu, wale ambayo wengine walikuwa wametekwa nyara, wengine mmoja alitekwa nyara kule Eldoret, mwili yake ikapatikana huko upande wa Savo, na wengine yote mimi tumeyataja ndani ya hiyo statement. Tumesema tunataka uchunguzi ifanyike, ijulikane ni akina nani walihusika. Tumangoja wale watu kama Jacob Juma ambaye alipigwa kinyama akawawa hapo hapo katika barabara ya Ngong. Tumeongea vilevile juu ya bwana Msando ambaye alikuwa anafanya kazi kwa tume ya uchaguzi, akatekwa nyara, akaenda na mwili yake ikapatikana kule, hata mikono yake imekuwa imekatwa. Tumesema tunataka uchunguzi ingie katika mambo haya yote, na vile tunaona wakati huu hatuna ile shirika ambayo inaweza kufanya kazi hii, ambayo itaweza kufanya. Natakikana tutafute watu wengine ambayo labda wametoka nje, wajiingize kwa mambo kama haya, vile marehemu Nyayo walifanya ile letter Scotland Yard hapa kuchukuza kifo ya bwana Robert Ouko. Hiyo ndio itaridhisha Wakenya. Yale ambayo yanafanyika wakati huu ni sarakasi, hakuna ukweli yote ambayo itatokea na yale mambo ambayo yanafanyika wakati huu. Mwisho, tumeongea juu ya mambo ya ongezeko ya ushuru kwa Wakenya. Wakati huu Wakenya tayari wanabeba mzigo mzito zaidi ya uhuru. Hali ya uchumi ni mbaya, mbaya sana. Wengine hata kuweka ugali kwa meza kwa watoto hawawezi, sangine watoto wanalala na njaa. Kwa zingine kuna bala njaa ambayo imekumba watu kila mahali, ukame imezidi. Wakenya wengine wanakufa kenda kule Turukana, kule Mandera, kule Garissa, Wajia, kule upande ya Marsabit, Isiolo, hapa Narok, Kajiado na kadhalika. Wakenya wanalala na njaa, watoto wanakufa, mifugo zinakufa kila mahali. Hii ndio sio, na wale ambao wanaishi katika miji, vitongoji duni, wengi wanapata shida kubwa zaidi upande ya Kibera, Nairobi hapa, Mukuru kwa Njenga, upande ya Madhare, kila mahali Nairobi hii watu wanasikia mbaya zaidi. Kwa hiyo hivyo kuweka kuzidisha hiyo mzigo juu ya Kenya haifai. Kwa sababu Kenya wamechoka, punda imechoka na mzigo. Hatutaki kukubali wengine wazidishe mzigo juu ya Kenya. Tumewaambia kwamba kuna njia mingi sana ya kuua paka, si lazima uhuru iongezeke. Sisi kama tulipokuwa kwa katika NAK, tulipochukua utawala mwaka wa 2013, tulipata uchumi ambao ilikuwa imeathirika kushuliko wakati huu. Wakati huu tulikuwa tumetoa ahadi kwa Wakenya kwamba tutaanzisha elimu ya bure ya shule ya msingi kwa Wakenya wote, na tukaitimiza hiyo ahadi, lakini hatukuongeza ushuru. Tulitumia mbinu ambayo sisi kama Azimio, kama tungeunda serikali, tungetumia. Hao jamaa walikuwa wanatoa ahadi, lakini walikuwa hajui vile watatekeleza hiyo ahadi. Sisi tulikuwa tumeotoa ahadi atukiingia tutawasaidia wale maskini ambayo hawana mapato shilingi 6,000 kila mwezi. Tulikuwa tunajua hiyo pesa itatoka wapi. Tulizungumzia juu ya mambo ya elimu ya bure ya Wakenya. Tulijua hiyo pesa ingetoka wapi. Hatungeongeza mzigo juu ya Wakenya. Kwa hivyo nyinyi wana Kenya kwisha au Kenya kwanza, timizeni ahadi zenu. Nyinyi mlitoa ahadi kwa Wakenya, wengine mlisema mtatimiza baada ya kuweka Biblia chini kuapishwa, wengine ilikuwa ifanyike ndani ya mwezi mmoja, wengine baada ya siku 100. Mambo kama kupunguza bei ya unga kutoka 200
hadi 70 kwa kupunguza bei ya mafuta ndani ya